Unajua, sikiliza. Tunafanya mkutano hii kwa sababu tumepewa kibali na polisi. Na polisi wana taratibu zao kwa ajili ya mambo ya usalama. Kwamba wakati mwingine kwa usiku sana, polisi wanatulinda sisi, inapokuwa giza sana, wanashindwa namna ya kutulinda. Unaelewa eh? Na kwa kawaida ukiwa mtumishi wa Mungu ni vizuri kutii sheria za serikali. Sawa ndugu zangu. Niko naomba tuishie hapo. Kwa nani? Kwa mfanya kazi ambaye alikuwa anafanya kazi na mama yangu. Alikuweka sehemu gani? Aliweka kwenye shimo. Kwenye shimo? Nilimwacha mama yangu. Umemwacha mama? Mama yangu yuko ndani ya shimo na yeye. Kweli? Umemwacha mama mzazi? Kwa nini hujaja naye? Pale pale, mimi huo kuanzia saa 10, saa 9.